Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa Gumzo News TV. Natumai mko vipoa. So kwa siku ya leo tunataka kuweza kuangalia matamshi mengine yenye Caleb Amisi ameweza kuyatamka, ambapo haya matamshi yatakuwa yakizua gumzo pale State House, sababu wale wandani wa Rais William Ruto wameingiwa na kibaridi kidogo, kwa sababu matamshi yenye Caleb Amisi ameweza kuyatamka matamshi mengine yenye inafaa Rais William Ruto aweze kuteka, ama Rais William Ruto nafaa kuwe very keen kwa hayo matamshi, sawa na Raila Odinga, kwa sababu hayo matamshi mengine yenye itakuwa matamshi ya kutonesha kidonda cha Rais William Ruto 2027, ikizingatiwa saizi kuna wale wandani wa ODM wanashabikia hii broad based government. Kuna wengine ikiwemo Caleb Amisi, James Orengo, Edwin Sifuna, Babu Owino, Othosi na wale wa viongozi wengine wa ODM wamekuwa wakipinga sana hii ushirikiano wa Raila Odinga na William Ruto. So tunataka tuweze kuchambua zaidi haya matamshi ya Caleb Amisi ambapo ametamka siku ya leo. Tunataka tujue anamaanisha nini kisiasa, kwa sababu haya matamshi ni matamshi mengine yenye inafaa Rais William Ruto awe makini kwa haya matamshi, kwa sababu Caleb Amisi hapa anaongea vizuri, anaongea kulingana na wale supporters wa ODM vile wanafikiria, na iwapo kama Raila Odinga angeweza kusikiza ground, jinsi ground inavyosema, then ingekuwa ni vizuri before kurush kwa hiyo uamuzi yenye aliamua hiyo uamuzi haraka akaweza kuenda kwa broad based government bila kushauriana na wanachama wa ODM na wafuasi wa ODM. So alienda kufanya hiyo uamuzi kwa haraka, so yamekuja kumkuta, kwa sababu kuna uchambuzi wenye tuliweza kufanya siku ya jana kwa ile barua yenye Raila Odinga aliweza kutoa na kusema kuwa anafuatilia zaidi hii conversation yenye inaweza kuendelea ya broad based government. So anafuatilia na kusikiza kila upande, na hivi karibuni mihimili ya chama itakuwa ikitoa way forward after kusikiza pande zote. So wacha tuone vile kutenda, but Caleb Amisi ameweza kudeliver hapa bad news kwa Rais William Ruto, na tunataka tuweze kusoma hiyo bad news, na kabla tujeze kuendelea, itaweza kuwa ni mara ya kwanza kutazama hii video na ujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile kikubwa na kuomba uweze ku like hii video, na pia vile na kuomba uweze ku watch hii video hadi mwisho, kwa sababu kuna mambo mazuri sitarajiwi uweze kuyakosa, na wale ambao wameweza kufanya hivyo nataka kuwashukuru sana. Mungu aweze kuwabariki. So tutaka tuweze kuangalia haya matamshi ya Caleb Amisi, ambapo Caleb Amisi ameweza kusema hivi. Kumbuka Caleb Amisi ni mbunge wa Saboti na alikuwa na haya ya kusema. Ruto is giving a lot of money to few people close to Raila Odinga and many Nyanza leader to twist the ground to force Baba to work with Ruto until 2027. So ukijaribu kuangalia hapa, Caleb Amisi anamaanisha kuwa Rais William Ruto ameweza kumwaga pesa nyingi sana kwa hawa bloggers kwa hawa mabloggers. William Ruto ameweza kumwaga pesa mingi kwa wale wandani wa Raila Odinga, ameweza kuwapatia pesa nyingi kwa wandani wa Raila Odinga, wale bloggers, ili ku make sure waweze ku create that narrative that Luo Nyanza wanashabikia broad base na kadhalika. Na ni kweli tumeweza kuona mtu kama Junet Mohamed the way amekuwa KBF, tumeona mtu kama Peter Kaluma the way amekuwa KBF. Ukija kumwangalia hiyo audacity yenye anaongea naye, the way ana tweet the way anatuma zile post kwa Facebook na kwa social media pale, then ukija kuangalia mambo kama, then ni dhihirisho kuwa kuna mambo yamekuwa yakiendelea. So William Ruto ameweza kumwaga pesa nyingi zaidi kwa hawa viongozi na kwa hawa bloggers to make sure wame create that narrative kuwa wananchi wengi wanashabikia broad based government, na kuweza kusupport hayo matamshi ya Caleb Amisi. Ni vile tu tumeona yale mambo yenye yamekuwa yakiendelea kwa chama cha ODM hivi karibuni. Anaendelea na kusema hivi: bloggers have been paid handsomely to attack us and propagate broad based nonsense. Kama tu vile nimewambia, hivyo ndio ama bloggers wamekuwa wakiataka hao viongozi. Tumeona the way hao bloggers saizi wanatia watu kuoga kuhusiana na ujio wa Matiang'i kwa ballot 2027. Tumeona vile wamekuwa KBF, the way wamekuwa kitishia wa Kenya kwa ujio wa Matiang'i. Yetu Matiang'i mwenyewe amekuja tu Kenya, but hajatangaza kama atawania president, tumeona bado. So haya mambo yenye Caleb Amisi anazungumzia bila shaka ni ukweli. Tumekuwa tukiona hizo propaganda, the way serikali wamekuwa kipush hiyo propaganda through bloggers. The hurricane Katrina that will hit Ruto in 2027 is still doing press ups. Kenyans have made solemn decision to
send Ruto home for the sake of the sovereignty of the state of Kenya. So the way Caleb Amisi anajaribu kusema hapa, the way our bloggers wamekuwa kipropagate hiyo maneno yote, William Ruto inafaa ajiandae kufanya nini? Kwenda nyumbani, kwa sababu Wakenya tayari wamechoshwa na mambo ya Rais William Ruto na amewafika kwa koo. Wanangoja tu kumtapika 2027, ikiwezekana hata wanaweza mtapika saa hizi, but sasa itabidi uvumilie mpaka labda 2027 then wamtume nyumbani. But Rais William Ruto aliweza kusema inafaa upinzani wajipange kiukamilifu kabisa, kwa sababu yeye hawezi mtoto hivi hivi mamlakani, nafaa upinzani waweze kujipanga. Na ni ukweli, tutajua ni kwa nini ni ukweli. Upinzani inafaa wajipange kabisa, sababu Rais William Ruto amejipanga, but sauti ya mwananchi kwa ballot 2027 ndio itakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu sasa kweli Wakenya wameanza kumchosha na mambo yake. So Caleb Amisi pia anaweza kuendelea na kusema his option is either to cause chaos, war or live peaceful. So hapa anasema Rais William Ruto ako na chaguo kadhaa, na chaguo lake ni kuleta vurugu, kusiwe na amani. Ndipo unaona hii vita yenye amekuwa akijaribu kuchokora South Sudan, not South Sudan, Sudan. Hiyo vita yenye umeona alikuwa akivuruga Sudan, ndipo vita ianze. Vita ikianza, obvious katiba inasema nchi ikiwa na vita, nchi ya Kenya ikiwa na vita, then hatuwezi kuenda kwa election. So yeye mwenyewe kuchokora Sudan ilikuwa tu ni kuchokora kimakusudi, ndipo maybe vita ianze ndio apate excuse ya postpone election 2027. So Caleb Amisi anasema ni either tu cause hiyo chaos, war, ama aondoke tu kwa amani, because 2027 mambo haitakuwa rahisi. It is done, imeisha kabisa. My brother, sio lazima uwe rais. The nation is important than an individual. So hapa najaribu kumwambia tu taifa ni kubwa kuliko mtu binafsi, na sio lazima tu Rais William Ruto awe rais, sio must akae kwa kiti 10 years or more than 10 years, no. Kama ameshindwa na kazi ni nyumbani. So hivyo ndio Caleb Amisi ameweza kutoa ushauri kwa Rais William Ruto, na pia alikuwa na haya ya kuongezea, but a presidential candidate and wish Ruto to go home, stop playing tribalism arithmetics and focus on the united voice and voter cards of the young people. A rogue government has enough money to buy any tribal kingpin. Nasikia vizuri? So hapa Caleb Amisi anaweza kutoa ushauri kwa yoyote yule mwenye anataka kuwania urais 2027 na ako na nia na madhumuni ya kumpeleka Rais William Ruto nyumbani. Inafaa awache kupiga zile siasa za kikabila, mahesabu za kikabila, na aweze focus kwa umoja na waongee kwa sauti moja. Ndiposa mimi naweza kusema saizi, ukiangalia vile Kalonzo Musyoka amekuwa baridi hivyo wakati Matiang'i ameweza kukuja Kenya. Saizi tunaona Gusii peke yake tu, ama saidi ya Kisii, tuko huko na Matiang'i, tuko huko na Morara, tuko huko na David Maraga. Wote watatu wanatoka eneo moja na wanataka kuwa president. So inafaa wakuje pamoja, waelewane, watoe mtu mmoja ndiye atakuja kufanya kuwania president, but wasikuje watu wote wanataka kuwa president, no. Inafaa watoe mtu mmoja. So mimi nataka kuambia upinzani hivi, na Caleb Amisi ameweza kusema vizuri, upinzani wasipoongea lugha moja, Rais William Ruto bado anaenda kushinda 2027. Inafaa upinzani waongee lugha moja, watoe mgombea wa urais mmoja, huyo ndiye atakuja kushindana na William Ruto 2027. But wakileta hii mgawanyiko yenye naona, the way naona Jubilee wana push Matiang'i, then side ya Rigathi Gachagua wakatae, Kalonzo Musyoka wakatae, then huku kwa Kisii ipatikane Maraga na Morara Kebaso na huyu Matiang'i wako kwa ballot, then William Ruto hapa atakuwa amefaulu kabisa. Na tumeona tena ndio huyu Babu Wine anasema atakuwa kwa ballot ya urais 2027. Tunaona pia labda huyo Ndindi Nyoro atakuwa kwa ballot. So kuna high chances William Ruto atakuwa akisponsor wale some candidates kwa ballot 2027 ili kuweza kumake sure wamegawanya kura ya upinzani, wamegawanya kura ya ya wale youths ama Gen Z. Hiyo itakuwa ni kudivide hizo kura kabisa. Ndio mwisho William Ruto atapita katikati, na hiyo ndio hesabu ako nayo. Ndipo sana naambia hawa wapinzani,
agenda yenu isikuwe tu ni William Ruto must go one term atoke aende. No, inafaa kuja na proper strategy ya ku make sure Rais William Ruto ameenda nyumbani. But tusiwe na zile karata za kikabila hapa na pale. No, inafaa weka strategy mzuri ya ku make sure Rais William Ruto amekuwa one term. Na weka strategy yenye sio tu ni one term, but strategy ile mzuri ya ku make sure wameweza kuweka in place ya kumwondoa William Ruto na waongee lugha moja, wasigawanyike. Kwa sababu the way naona wakigawanyika hivi William Ruto atapita katikati. Na William Ruto amegundua hiyo maneno. Tulikuwa tunawaambia William Ruto 2022 alikuwa anatuambia hapa, hao watu wajajipanga, hawana rada, ni radaless nini na kadhalika, mimi ndashinda uchaguzi. Tukafikiri ni uongo. Si alikuja akashinda. So labda William Ruto ako na ile hidden agenda na hidden strategy yenye sisi wa Kenya hatujajua na hata hao viongozi wa upinzani wajajua. Hiyo ni hidden strategy yenye ameweka tu ya kumaliza hao upinzani 2027. Na mmoja wapo ni kama hii mambo yenye tunaona ya kugawanya upinzani. Ili ikuje kuwa kama 1992 wakati upinzani iliweza kugawanyika. Yes. So hivyo ndio iko mambo. Upinzani inafaa waongee lugha moja. Karibu Hamisa anaendelea kusema hivi. A rogue government has enough money to buy any tribal kingpin. Sisi William Ruto hizi matrilioni, hizi pesa zenye amekuwa akiomba maloni, unafikiri zinaenda wapi? Ushuru yenye amekuwa akisanya hizi na tujaona maendeleo, unafikiri zinaenda wapi? William Ruto anasanya pesa mingi zaidi yenye atakuja kununua hao viongozi 2027 na kugawanya hiyo upinzani kabisa na kufuruga hata kama ni mtu kupoteza maisha for the sake of winning that election. Ako tayari. And their supporters combined. William Ruto ako tayari kununua hao tribal kingpins na kununua mpaka na supporters wao. Wapatie pesa kwa magunia wajipanga. You won't win in this manner. Ameweza kusema kama kutakuwa na hii ndio strategy yenye kutakuwa na mgawanyiko na kadhalika na haya mambo yote yenye nimesema, then upinzani wasahau kushinda 2027. Wasahau kabisa. Wasahau kama watakuwa na hii uzembe yenye Karibu Hamisi anaongelea hapa. Wasahau kabisa. Kwa sababu Rais William Ruto leo ameweza kukua, ilikuwa wapi? Rais William Ruto ameweza kuwa Narok leo kwa mkutano wa kanisa. Na kulingana na Citizen TV Kenya, Ruto pledges 10 million to build a plaza for pastors in Narok. Wewe imagine Rais William Ruto ameenda kule Narok leo, akaweza kuahidi wale mapasta wa Narok ataweza kuwapea 10 million waweze kuunda plaza yao ya mapasta pale Narok. Wewe jaribu kuimagine. Kama rais kwa wiki anatoa more than 10 million. Wewe mtu ako na pesa ngapi? Mshahara wake tunaijua. Unafikiri mtu kama huyu tutaweza kubishana na mtu mwenye amejigawia pesa mingi yako nazo za kushindana kwa uchaguzi? Anaweza nunua tribal kingpins mpaka na wale supporters wake wote. Sasa Raila Odinga sinaona amemnunua, amemweka kwa kikapu. Sasa Raila Odinga si yule wenye tumemzoea. Sasa hata wakina Karibu Hamisi, wakina Edwin Sifuna, wakina Orengo wanalalamika tu Raila Odinga angeingia kwa broad base na kadhalika, but Raila anafanya washamchanganya kitambo. So William Ruto atashindwa aje kuchanganya wale viongozi wengine na kuweza kuleta muingiliano ndani ya upinzani, kwa sababu sasa hizi William Ruto asha plant watu wake kwa upinzani. Kina Rigathi Gachagua tayari William Ruto amepanda watu wake pale, ameplant watu wake pale ndani. Wanamletea tu ripoti vile kunaenda. Si unakumbuka ile enzi za Azimio walikuwa usiku wanapanga hii wakifikiri ni wao tu, kumbe kuna watu wa William Ruto hapo ndani wanasikiza hiyo strategy, wanampelekea report. The same way saizi kwa hii mambo ya upinzani wa Rigathi Gachagua, William Ruto tayari ameweka watu wake pale. Ndipo unaona ule Gloria Oroba ndio nominated senator. Wakati Matiang'i alikuja Kenya tu hivi kwa airport, Gloria Oroba alikuwa pale akikuja kumpokea. Na unakumbuka Gloria Oroba ni nominated senator wa chama cha UDA. Unafikiri alikuja kufanya nini? Alitumwa aenda pale ujifanye unampokea, lakini behind the scene unakusanya report ukuwe pale kama spy. So upinzani tayari wamesha wakoroga, na wasipojipanga, wasipoweka strategy mzuri, hata mtu kama Morara nasikia wengine wanamshutumu, wanasema yeye ni spy wa government. Alitumwa kuvuruga maandamano ya Gen Z, akatumwa kuenda kufanya mbili tatu kwa hii timu ya upinzani. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, then ni dirisho tosha kwa upinzani inafaa wajipange. Bora ukikuwa na strategy zenye zitakaa kimaembe, then obvious William Ruto atashinda 2027. Ndipo unaona sasa hao viongozi, baadhi ya viongozi wa ODM wana fight sana Raila Odinga aweze kutoka kwa hii broad based government. Ndipo sasa pumzi ya Rais William Ruto itakuwa imefanya nini? Itakuwa imefikia kikomo. Sijui unaweza sema ni, lakini ndio uchambuzi wangu. Kama kuna maoni tofauti, please tupia kwa comment section, itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.